ile gari nilokuambia inajiendesha yenyewe, hii hapa haina dereva. This is a self-driving car, the Jaguar. I see, hii hapo yenyewe haina dereva, hii hapo Jaguar. Sababu niambie wewe, ukipewa sasa hivi gari rejesha yenyewe, wewe umekaa tu nyuma, afu gari iko tu inaenda mwenyewe, utapanda? Binafsi kwa kweli sidhani, ndio wacha watu wengine wapande kwanza, kama watu milioni 100 wakishapanda wakasema basi yako salama, then mimi nitapanda. Sasa inaonekana kwamba yako salama, so hiyo hapo self driving car. Na hizi bado zipo, watu wanazitumia lakini watu wachache sana, bado zipo kwenye majaribio. So there we go. Hebu nipe, niweka katika comment hapo chini kwamba hivi ukipewa gari ambayo inajishini sasa hivi utapanda? Oyo oyo, hapo simama yenyewe, itaenda itakata, nasubiria ende kwenye mwisho. Ndio imefika hapo, kwani nasubiri sababu kuna magari yanapita, watuone. Yeah, I'm gonna say that.